Na siku moja baada ya Rais William Ruto kusema kwa nchi ya Saudi Arabia imetenga nafasi za kazi kwa vijana kutoka mwenchini, baadhi ya wananchi wameonekana wakipinga hatua hiyo, huku baadhi wakiunga mkono swala hilo, kama anavyotuarifu Faith Misanya. Rais William Ruto amesema kuwa ametenga nafasi za kazi katika nchi ya nje ya Saudi Arabia wakati alizuru kule wiki lililopita nchi ya katikati mashariki. Wakati wa ibada katika kanisa la AIC kule Eldoret siku ya Jumapili, alisema kuwa wafanyikazi 1350 wana nafasi za kazi tofauti tofauti nchini Saudi Arabia. Pia alisema kuwa Wakenya ndio wameteuliwa kwa sababu wanafanya kazi zao vyema. Sasa anakuja hapa anasema ati sisi tume ati ametutafutianga kazi huko nini? Inji za ngambo ati akienda hivyo alikuwa analeta. Saudi Arabia pia ni inji yenye unaweza tafutia Wakenya kazi. Umeweka maambazo ta, au ndio agent wako kwa mainji ya inje. Weka hapa, amusha hii manini mafactory kama zoya. Kama mumias, usiende kutafuta kazi inje. Sisi tunataka tuko na rasilimali hapa za kuandika vijana wetu. Kazi ya kuchonga maua, hapa Kenya hakuna maua ya kuchonga. Kazi ya kuenda kuosha mabubwa Saudi Arabia, hapa Kenya hatuna mambo zenye tunaweza osha. Na kuenda kuosha vyombo, hizo ndio kazi mnasema mmetafutia, na unatumia pesa ya mwananchi wa kawaida. Wakazi kutoka kaunti ya Bungoma wana mtazamo tofauti kuhusu swala hili la wananchi kwenda Saudi Arabia kwa minajili ya kazi. Wametoa malalamishi kuwa rais angewaajiri wa Kenya badala ya nchi za nje, na iwapo watafanya kazi kwingine, ushuru watalipia nchi za nje kwa wingi isipokuwa Kenya. Na pia wanahofia maisha ya watakaoenda kwa kazi hizo. Majina naitwa Job wa Flower Soa. Kazi wa Bungoma. Na kulingana na hili swala la rais wetu Ruto kupeleka wa Kenya katika nchi ya Saudi Arabia kufanya kule kazi, wa Kenya 1350, wewe unaelewa vipi? Ni vyema ama uko vipi hapo? Hapo naonelea rais hajafanya vyema, kwa maana Wakenya wengi wanaoenda nchi za nje kufanya kazi, mara mingi wanateswa huko, wanatoka huko wamekufa. Mara mingi pengine unapata kazi yenye ameenda kufanya si ile pengine yenye aliitwa kwenda kufanya huko. Kulingana na maoni ya Wakenya, wengi wao wanaonekana kuwa na mtazamo tofauti kuhusu uamuzi wa Rais William Ruto kuongeza nafasi za nchi za nje. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Misanya.